So, unataka nyoka gani? Ya, kuna cobra. Cobra ni a bit expensive, eh? Because it's going at a cash flow. Ujangalia online, nauza nyoka online. Yeah, I'm exporting other ones, unajua. Ah, so, kuna hiyo, kuna puff harder, kuna green mamba, black mamba pia ziko hapo. Yeah, so, hey, so nyoka cheap kiasi ni, maybe useme unataka anaconda. Anaconda kuna type mbili. Kuna anaconda zimenona, na anaconda zimekonda. So sijui nataka anaconda zimekonda ndo kwanza ndo more expensive than zile zimenona juu zile zimekonda ziko na ile fibrogen ziko na kila kitu so upakiwe gani? Should they come alive or dead? Okay, sawa ya na ukisikia mtu anataka bangi, you also selling it at a favorable cost? Unaweza. Ziko. Good. Tunasumbua na zanyo huku hivi. Yes. Sawa. Make sure kuna ataka nyoka. Ziko. Everything, eh? Yeah. Yes, sir. Hi. Ni hadi. Aje my guy. Hey, fiti. Hey, yeah. Umepotea mtaani, nimesema nikuje nikuangalie kwa nini. Sijapotea manzi. Nilihamia kwa farming and everything. Tangu Wajackoyah ingie. Squeeze ni pesa. Si unipeleke na. Hapa. Niangalia kwa in this container and these other ones. Hizi ni kuna nyoka huko. Atinyoka tena. Ileza na nyoka mbili. Eh. Ya Wajackoyah the president, eh? Our president. Our loving and caring president. Alicelebrate nyoka mbili. What will you assume? No, I'm making money, you know. Now we have money now, you know. Sasa wewe unauza nyoka. Nyoka na hebu chunga hii shimbiko hapa kunaweza kuwa na nini? Hai, sasa huku kwako. Huku vivo tu. Yakuwa wapi kuumo? Ama ulizoea. Kuna chemical tumejipaka? Yezi, lakini hujajipaka hiyo chemical. Wewe ni chunge. Chunge sana. Sasa nisimame hapa huko. Simama tu hapa. Na hapo huko ndiko ziko. Kuja. Umeziweka huko ndani. Ziko huko. Yeah, so tunauza manyoka mingi sana huko. Pesa ziko. Ya Wajackoyah president doing a nice job. Yeah. On the other side of the farm, kuendelea kule huko kuna bunch. Ndio ile inakaa green yeah, kule. Ndio hiyo. So anything kila kitu iko hapo hivyo. Na sisi tu nikikuchamsha kichwa cha nyoka hivi huku nini? Kichwa. Hapana maji. Nini? Kulangi nyama. Hapa. Hata meno zilileta shida. Nyama unajua scientists say that nyoka, nyama ya nyoka. It's not like other meat, unajua. It's a green meat. Green. As in Green. Ni kama greens, eh? Ni kama vegetables. Yeah. So unaweza kuchemsha tu kichwa. Hiyo soup, the soup is so inatango aje. How do you call this shit? So sweet. So sweet, sweet. No, not sweet. Energetic. The soup is so energetic. Sijua aje. Yeah. Ikifika hapo, mimi nakuwa vegetarian man. Vegetarian. Mimi ni vegetarian. Ushikulu gari na bangi buda. Gari na bangi tena. Ya. Hapo sasa ndipo hiyo mji vitu namba kwa dunia ni gani? Gari na bangi sasa ina taste aje? Ina taste aje? Sikujute. Vitu ziko. Labda uanzie. Ukianzia nione vile utakaa. Sikuanzia. Si ndio mimi nakula kasa ni mtoto kula nini? Umekula gari na bangi. Na bangi. Hata uko na energy. Wajackoyah to the most high, you know. Ja Rastafari, you know? Sikizi tunasikiza tu ni root. Root tu. Everything, life is good. Yenu mwukoji? Mi niko fiti man. Najua liku unafanya manze, what are you doing? Mi nime struggle huko. Una struggle? Bamba, sijui ni
Unajua my work hapa napata pesa ngapi? Nyoka moja tunauza $4,000. $4,000. Nyoka moja. Anakonda imekonda. Hiyo ni $4,000. Na yenye imenona? Yenye imenona ni a bit cheaper. Juu tunauza ile kale kadogo. Yeah. Kuna nyoka iko na mimba. Pregnant snakes. Inatoka twice the price. And kuna puff harder. Hiyo si expensive sana. But kama uko na pesa kuja tuongee juu sana, nakwambia una pesa. Pesa for $4,000 unatoa wapi? Mimi niliamua kulea wanyama wengine lakini nyoka. Nyoka hapana. Imagine nyoka unalea na nini? Ya nini? Nyoka. Nyoka unalea. Ja last safari ni mkwaje watu? Atuko fit. Uko fit? Ja last set. Please wazee mkwaje lakini ja to the most, you know. Yeah, that's good. Sasa alikuwa atakaje? Kishada hivi hivi kabangi yani. Bangi. Alikuwa atakaya soma. Ya so. Hapa si uzangi bangi za so. Huku zinatokanga huku huku. Hizo ni bado nano process but lazima zime process kwa ile duka pale. Ah, siko ataka hizo, niko ataka. Angalia G Enterprises. Nimeziona hapo. Lakini siko ataka hizo zenyewe. Zime process hiyo, niko ataka yani kwa mashamba nikajifanyia mwenyewe, nikajifanyia. Nikajirudia mwenyewe. Acha nipigie. Nipigie na kaka. Ndio hiyo. Hello. Yeah. So nilikuwa nataka mshamalizia. Nimepaki yote. Na sawa kuna customer anakuja hivyo. Mchunie bangi ya so. Hii so. Mchunie ama muende mchunie tu muangalie. Ndio tu nimekuongezea. Mkea ya 250. Jamlipia 150. Alafu mbatie mbegu juu, you know, nikusaidiana. Chunga. Si nyoka. Yeah, so numerea vitu zinakaa chapa buda. Chunga hapo. Huku nakwambia wewe nyamaza eh. Yeah. Ya sawa. Huku ni nyoka bana. Nini hizi naona zitokezea vichwa pale bro? Sinaona. Nini hizi? Sinaona. Acha chunga enda. Nini hizo umefungia hapa bana? Mimi hata naona ni kihomo. Hapana. Eh? Ujikunywa supu buda lazima usikie supu. Nikifuata na hii barabara nitatokea kwa shamba. Pita hapo ndio. Ama nipitie hapo na kaka shot kata. Ukipita hii hapa utaumo hapa kuna nyoka ila tu nenda hivi nenda hivi haya haya nenda hivyo haya sawa buda sasa acha mimi niishie bwana mimi siwezi kunywa supu ya nyoka tutotoni kukuchamshia kichwa twende bwana labda ugali peke yake ugali ugali peke yake nitakula ugali peke yake lakini hiyo masupu na nini na nini ugali yangu nao lazima yawe. Hebu hata kuniacha sitaki kuumwa huku kwako. Hata nipite. Sasa unaona ile imetoka kichwa ile. Ile that great one. Wewe? Kadogo? Yeah. Kuna yenye kwa na mimba. Aha. Yenye kwa na mimba.